kuzimu inapokuangalia inaona ufalme ndani yako, inaona ukuu ndani yako, inaona hatua ndani yako, inaona neema ndani yako. Ndio maana kuna vita ambayo hujui inatokea wapi. Kuna watu unawazidi kila kitu. Hebu tupungiane mikono. Yaani wanakuzidi kila kitu. Uchumi wanakuzidi, elimu wanakuzidi, pengine maisha ya kawaida wanakuzidi. Lakini unajiuliza, huyu na yeye kwa nini ananipiga vita sasa? Kwa nini yupo kinyume changu sasa? Mimi nawezaje kuwa na vita na mfalme wa nchi? No. Wewe unajiona ni wa kawaida uliyetoka porini, ila mfalme anapokuangalia na kelele anazosikia nyuma yako, anaona kiti cha ufalme hakipo sawa, kipo hatarini. Kwa hiyo kuzimu inakuataki kwa sababu ya ulichobeba. Tikise jirani yako, mwambie shida ni wewe hujajijua ulivyo hatari. Ndio naishi kama yule aliyetokea Kalumanzira. Kalumanzira ni kijijini huko. Yaani bado unaona kama ni wa huko. Baada ya kufika mjini, kuna neema ya utambulisho imekuja juu yako. Kuna upako wa kujitambulisha uliopo juu yako. Ndio maana kila anayekuzunguka hakuoni wa kawaida. Na sasa hiyo ndio inanyanyua mizimu ya kwenu. Hebu tupungiane mikono, ikufuatilie, ikutafute. Kuna mtu anataka kunyanyuka kwenye ukoo huu. Tupungiane mikono. Kwa sababu ilisha hapa asinyanyuke yoyote. Ni wachache wananisikia. Sasa wewe Mungu amekupa neema, kuna kitu unacho, you must fight. Mtazame jirani yako, mwambie pambana. Usirizike, pambana. Start war, anza vita. Iambie mizimu ya kwenu, hata kama kuna mipaka, nitaruka na kwenda hatua nyingine. Sitazuiliwa na chochote, sitawekewa mpaka na chochote, nitatokea. Ni wachache wanaonisikia. Tazame jirani yako, mwambie wewe si wa kawaida. Shida ni wewe hujajua tu. Ukipata akili, ukapata ufahamu, kuna vita utaamua kupambana nazo kwa usiriasi zaidi. Kuna watu utawakasirikia, achana kukasirikia Sauli, hata yeye mwenyewe hajui kwa nini anakuchukia. Tupungiane mikono. Unawakasirikia watu bure, hata wao wenyewe hawajui kwa nini wameanza vita na wewe. Hata ukiwauliza kwa nini wana maumivu na wewe, hawana majibu. Kwepa kukasirikia watu. Wengine mizimu inawatumia ili kunyamazisha kilichopo ndani yako. Wengine kuzimu inawatumia ili kutuliza kilichopo ndani yako. Kwa kawaida wewe sio wa kawaida. Kwa kawaida Herode hakumwona Yesu kama mtoto wa kiume tu aliyezaliwa. Wakati mamajusi wanasema kuna mtoto wa kiume amezaliwa, Herode anaona kiti cha ufalme hakipo sawa. Lakini ni tangazo la kawaida limetoka na wanashangilia. Kuna katoto tumekaona nyota inang'aa, si tumekuja kuangalia mtoto. Hamjaja kuangalia mtoto, mmekuja kuangalia mfalme aliyezaliwa. Ufalme wa giza huwa unajua anayezaliwa ana nguvu kiasi gani. Huwa unajua anayezaliwa ana mabadiliko kiasi gani. Huwa anajua aliyezaliwa ana mageuzi kiasi gani. Ndio maana anaweza akawa mtoto mdogo sana, ila kuzimu inapambana naye tangu tumboni kabla hajazaliwa. Yaani unashangaa katoto kenyewe mimba ndio imeanza tu, kuzimu inapambana. Ndoa inavunjika. Hebu tupungiane mikono. Hasa mbona mtoto mwenyewe tulitegemea ni baraka, kanazaliwa tu ndoa imepata shida, kanazaliwa tu uchumi umepata shida, kanazaliwa tu. Kamtafute Rebeka, atakwambia mimba ilimfikisha mahali akasema kama ni hivi kuzaa yafaa nini, bora kufa. Anarudi madhabahuni, madhabahu inasema sikiliza Rebeka, hujabeba watu wa kawaida, mataifa mawili. Umesemaje mataifa? Jamani, mimi nimebeba watoto. Hujabeba watoto, umebeba mataifa mawili yamo tumboni mwako. Ni kama Mungu unielewi ninachoeleza. Jamani, nazungumzia mimba. Nina mimba tumboni. Rebeka, hujabeba mimba, umebeba mataifa mawili yamo tumboni. Na mkubwa atakuwa mdhaifu kuliko mdogo, mdogo atakuwa na nguvu kuliko mkubwa. Maana umebeba taifa lenye nguvu huko tumboni, ambalo nguvu yake haitazuiliwa hata na aliye mkubwa. Nguvu yake haitazuiliwa na yeyote. Umebeba mataifa tumboni. Sasa wewe umebeba mataifa, unategemea kuzimu itulie.
Ndio maana kuna wanawake wengine hata kuolewa ni ishu, hata kuzaa ni ishu pastor, kwa sababu kuzimu inajua hilo tumbo linatengeneza mataifa. Kwa hiyo inaanza kupambana nalo mapema, inaanza kuzuia ndoa mapema, inaanza kutengeneza fibroids mapema ili kizazi kiondoke. Sababu kuzimu inajua akizalisha mtu huyu hawi mtoto wa kawaida, akizalisha mtu huyu hatokei mtoto wa kawaida. Hilo tumbo ni tumbo la mataifa, hilo tumbo ni tumbo la watu wakuu, hilo tumbo ni tumbo la watu waliobeba hatima kubwa. Kwa hiyo kuzimu haipambani kama tumbo la kawaida. Tunakuombea katika jina la Yesu, mbingu zifungue hilo tumbo kwa jina la Yesu. Sasa angalia, yeye anatembea kama mwanamke wa kawaida, lakini hajui thamani ya tumbo lake, ya kwamba mataifa yapo kwenye tumbo. Yeye no, pastor, haiwezi kuwa bahati mbaya. Wanawake wote waliobeba watu wakuu walianzia kwenye utasa. Is not accidentally. Haiwezi kuwa bahati mbaya. Sara, mama wa mataifa, alianzia kwenye utasa uliodumu muda mrefu. Haiwezekani ikawa bahati mbaya. Hana, aliyebeba mtu mkuu sana anayeitwa Samueli, aliyekuwa nabii, aliyekuwa kuhani, aliyekuwa mfalme, alianzia kwenye utasa. Haiwezekani, ni bahati mbaya. Elizabeth, aliyebeba mtu aliyeleta furaha ya dunia. Maandiko yanasema malaika anamwambia mtoto wako ataitwa Yohana, kila atakayemuona atarudisha furaha yake, atakuwa mtu mkuu sana. Haiwezekani ilikuwa bahati mbaya Elizabeth akaanzia kwenye utasa. Lazima kuzimu iliangalia hilo tumbo lilichobeba, iliangalia hilo tumbo ni mtu wa namna gani atazaliwa, ikaweka beria hapo, ikaweka teso hapo, ikaweka maumivu hapo. Haiwezekani bahati mbaya Rahabu anajikuta kahaba, wakati kwenye tumbo lake amebeba kitu cha kifamilia, kitu cha kitaifa, kitu cha kidunia, ni kahaba. Kwa nini? Kuzimu ilijua tukichepusha njia yake tumeua alichobeba. Tazame tena jirani yako, muulize unajielewa? Vita nyingine ulizonazo ni ulichobeba, ndo zinatutesa. Kuzimu inakutazama kwa mtazamo mwingine, haikuangalii kama inavyokuangalia. Simama kwa miguu yako.